kutoka mbali sana nikitafuta makaa nilisafiri kwenda mbali nikikimbizana na maisha kisa ni kwamba nilikokuwa mambo haya end hakuna amani wala salama njaa imetawala nilipofika mahali hapa nilimtukuza Mungu nilisema Bwana sifiwe umenifikisha salama Mungu wewe ndiwe unayejua maisha ya mwanadamu anakotoka na kule anapokwenda baada ya siku niliamua kutembea mji niliwaona watu wa huku wengi wao ni weupe wanatembea haraka sana wakikimbizana na maisha wanafanya kazi usiku na mchana hawana muda wa bure ajabu ni kwamba niliwaona watu wengine wa huku wanaangaika na kuomba omba misaada kwa wapitaji na wengine na wana makao wanaitwa wa homeless na wengine wao wanasumbuka na madawa ya kulevya nilisoma gazeti nikasikia eti palikuwa mauaji nilijiuliza niende wapi Duniani, duniani tu wende Amerika, wende Ulaya Duniani, duniani tu Oseania, hata Asia Duniani, duniani tu Australia, Afrika Duniani, duniani tu Uwe masikini au tajiri Duniani, duniani tu Bwana uniwezeshe kujua kuzihesabu siku zangu za kuishi hapa duniani Bwana Yesu alijua kwamba duniani tu wapitaji alitambua vema kwamba dunia hakuna makao ndipo mwenyewe akasema naenda kwa baba Waandalia makao yale ya milele Nitarudi niwachukue ili mahali nilipo Nanyi muwe msifadhaike Hiyo ni ahadi Bwana Yesu alijua kwamba duniani tu wapitaji Alitambua vema kwamba dunia Hakuna makao ndipo mwenyewe akasema naenda kwa baba kuandalia makao yale ya milele nitarudi niwachukue ili mahali nilipo nanyi muwe msifadhaike hiyo ni ahadi ni kwako Yesu Niko twapata Amani ya kweli Ni wewe tu Niwe unayo Makao ya milele Niko wako Yesu Niko twapata Amani ya kweli Ni wewe tu Niwe unayo Makao ya milele Niko wako Yesu Niko twapata Amani ya kweli Wewe tu, niwe unayo